حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین. کاروان آمد و زهراس عزادار حسین، دل غمین زینب کبراس عزادار حسین. کاروان آمد و زهراس عزادار حسین، دل غمین زینب کبراس عزادار حسین. کاروان اسرا میرسد از شام بلا، کربلا کعبه دلهاست عزادار حسین. حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین. کاروانی که چهل منزلش آزار رسید، رنج ها بر سر هر کوچه و بازار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء وخاتم المرسلين، وعلى آله الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وعلى جميع أنبياء الله المرسلين، سادة العلماء وزيوانغو دوغزانغو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل ya kuzungumza machache niliyokusudia kuyazungumza katika wakati huu mtakatifu, sehemu takatifu, sina budi kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa taufiki kusafiri masafa marefu tukaweza kukutana na ndugu Waislamu wa maeneo haya. Vile vile ni shukrani za dhati kwa kamati na uongozi wa msikiti huu mtakatifu na nyinyi maratibu kuweza pia kunipa wakati wenu na masikizi yenu kwa muda huu kuweza kunisikiliza, ili lengo na shabaha ni kushirikiana mawazo katika changamoto zinazowakabili Waislamu ulimwenguni leo katika kila nyanja. Sote tumesikia hutba ya Ijumaa tuliongozwa na shekhe wetu. Sisi tumemaliza mwaka wa 1432. Tumeingia katika mwaka wa 1433. Kibinadamu, kimazoea, twajua watu washerehekea mwaka mpya. Hivi sasa utakuja mwaka wa 2012, tutasikia sasa hivi sherehe za Krismasi zikifuatana na sherehe za New Year. Na katika sherehe zile za mwaka mpya iko mitindo imezotengenezwa na wa magharibi, na kwa bahati mbaya ikaingizwa katika tamaduni zetu na katika mambo yetu, na sisi kwa kutambua au kutotambua, kwa kuelewa au kuelewa, tukajikuta tumo pale ndani, twafuata mienendo ile, twaishi katika hali ya kusherehekea katika mabahari, katika mabarabara, twapiga vibomu. Tukiulizwa tunachokifanya ni nini, pengine hatuelewi. Je, swali langu la kimsingi, tunapozungumza mwaka mpya wa Hijiria, mwaka mpya wa Kiislamu, na kusherehekea au kuadhimisha, ni kwa miondoko gani na kwa mitindo gani na kwa falsafa gani?
nini falsafa ya Kiislamu kuingia mwaka mpya. Mwaka mpya wetu tunauita ni mwaka wa Hijiria, ukimaanisha kwamba mwenendo wa mwaka wetu wa miezi unatembea kwa mujibu wa tukio ambao amelisherehesha kwa urefu, sitalirudia. Nitajaribu kwenda katika mambo ambayo nayakusudia mimi kuyazungumza, lakini hapa tu nataka kuunganisha na Hijra. Unapozungumza mwaka mpya wa Kiislamu unazungumza tukio la Hijra. Katika changamoto za mwaka mpya ambazo nimewahi kuzizungumza katika misikiti mingine, kwanza mimi nasema naanza kwenye hili neno Hijra. Hebu tujiulize ni nini maana ya Hijra. Neno Hijra katika lugha ya Kiarabu limetokamana na neno hajara, na unapolifuatilia kwa kina maana ya neno Hijra unaambiwa al-hijra ni al-intiqal. Sawa sawa, iwe ni intiqalun makani au intiqalun zamani, wewe hapo ulipokaa, sehemu uliokaa, ukainuka, ukasimama, ukaondoka, ukaja sehemu nyingine, tunakwambia intakalta min makanin ila makani. Umeondoka sehemu, umeenda katika sehemu nyingine. Hili ni intiqal. Vile vile unapoondoka kwenye Ijumaa mosi ukaja kwenye siku nyingine, au jana ilikuwa ni Alhamisi tukaondoka tukaja kwenye leo Ijumaa, hii pia inaitwa ni nini? Ni intiqal, lakini ni intiqalun zamani. Unaondoka kutoka kwenye zama unakwenda kwenye zama zingine. Kwa hivyo maana ya hijra ni nini? Intiqal. Lakini pia tukienda kwa kina kwenye maana ya intiqal, intiqal haiwezi kupatikana mpaka kuwe na kitu kinaitwa haraka. Leo wewe ukitaka kufanya intiqal, kuhama, ni lazima utaharak. Wezi ukae utulie tuli hapo ulipo alafu useme nitaondoka hapa kwenda pale, lakini bila ya kuharikisha kiungo changu chochote cha mwili. Sitotingisa mkono wala mguu wala aina yoyote ya haraka, nitaubakisha mwili wangu katika sukun. Kutapatikana intiqal? Kwa hivyo hakuwezi kupatikana hijra mpaka kuwe na intiqal, na hakuwezi kupatikana intiqal mpaka kuwe na nini? Kwa hapa ndipo nabuni changamoto za mwaka mpya kwetu. Sikusherehekea mwaka mpya kwetu, unamaanisha annataharrak. Lazima tutaharrak. Haraka katika kiwango cha fikr na maarifa, haraka katika kiwango cha uchumi na uwezo, haraka katika kiwango cha kijamii, haraka katika kila nyanja. Sheikhana ametupa changamoto ya haraka ala mustawa tanzim, kujipanga. Katika baadhi ya hadithi, usikum bitakwa Allah wa nadhmi umurikum, na wausia kumcha Mwenyezi Mungu na kujipanga katika mambo yenu. Mahala tunapoumia sisi Waislamu, mahali tunapomalizwa, uwezo tunao, resources tunao za kutosha, tuko na uchumi japokuwa ni wa kuokota hapa na pale, tuko na mabongo ya wasomi, tuko na watu wa kutegemeka, lakini hatujipangi.
hatujipangi. Shekhe akatuonesha leo ile movement ya hijra, ile haraka ya hijra ilivyokuwa na kamiti na ilivyokuwa na tanzim, ambao ni changamoto akaiweka mbele yetu, vipi tutajipanga. Changamoto nyingine ni kwamba mimi katika falsafa ya Uislamu ya mwaka mpya, na nasema mwaka mpya ni hijra, lakini ni hijra zamania. Tunatoka kwenye zama, tunaingia katika zama zingine. Ni je, mimi wa leo ni yule yule mimi wa jana? Ikiwa ni yule yule mimi wa jana, hakuna hijra, hakuna haraka. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah. Nasema aya hii ndiyo inaubuni msingi wa falsafa wa mwaka mpya, ni kwamba siku zote focus yetu, maono yetu yawe ni ya kuangalia kesho. Ittaqullah, muogopeni Mungu. Waltanzur nafsun, kila nafsi itizame. Si kutizama kwa macho. Kutizama huku ni kujipanga, kutizama huku ni kufikiri, kutizama huku ni kutumia busara, kutizama huku ni kule tulipoambiwa, afala yamdhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at. Waltanzur nafsun, kila mmoja katika nyinyi atizame, ma qaddamat lighad, kesho. Na kesho hii ina maana ya kesho akhira, na kesho hii ina maana kesho mustakbal wa hapa duniani wa Uislamu. Sisi kesho ni sisi leo. Sisi 1433 ni sisi 1432. Katika hadithi tuambiwa, man tasawa yaumahu fahuwa maghbun. Man tasawa yaumahu, siku zake mbili katika nyinyi mtu zikiwa sawa, yani jana yangu ikawa sawa na leo, fahuwa maghbun, huyo amepunjwa, huyo amehasirika. Na hii ndio hali tulio sisi. Sisi kama jamii ya Kiislamu, maarifa yetu, elimu yetu ya leo ni kama ya jana, ni zaidi kuliko ya jana, au ni punguani kuliko ya jana? Kuna mambo matatu. Ima itakuwa jana yetu ni bora kuliko leo, na hayo ni matanga. Au itakuwa leo yetu ni sawa na jana yetu, na huko tumehasirika, maghbun. Hatufai katika hizi mbili, Uislamu haituzitaki. Leo yetu inatakikana katika mustawa wetu wa elimu, wa maarifa, uwe juu. Elimu zote, usomi wetu wa kidini unyanyuke, usomi wetu wa kisekularism unyanyuke, kwa sababu sisi tuna jukumu katika dunia, kutawali dunia. Katika swala hapa Sheikh alitusomea aya moja, anasema liyakuna rasulu alaykum au shahidan alaikum, Sheikh mtanisaidia, watakunu shuhadaa ala nnas. Mabda ushahada katika Qur'an, ashahada yani alhudhur, kuwa presence, antakuna hadhiran. Maana antakuna hadhiran, yani wewe kisiasa uko hadhir ulimwenguni, ndio kielelezo. Wewe kiuchumi uko hadhir ulimwenguni, ndio kielelezo. Wewe kijamii uko hadhir ulimwenguni. Hii ndio maana ya shahada. Mtume amepewa jukumu yeye awe hadhir kwetu sisi, israf, qiyada, leadership, uongoze na tuongoza, na sisi umma wake tuwe shuhadaa
tutautawali watu peke yake kwa kusema ni Waislamu? Tutatawali ulimwengu peke yake kwa kuvaa kofia na kanzu? Tutatawali ulimwengu basi kwa kuwa sisi tuko na majina haya ya Kiislamu, yule anaitwa Muhammad, yule Abu Bakar, yule Ali, yule fulani, basi hivi ndio tutatawali ulimwengu? Angalieni superpower leo zinautawali ulimwengu. Zatawali ulimwengu kupitia nini? Political power, economical power. Wana nguvu za kisiasa, wana nguvu za kiuchumi, wana technology. Technology leo ngala vile walivyotutawali. Kila tunachokitumia katika maisha yetu, tunachovaa, sote made ni wapi? Made yetu iko wapi? Sasa sisi katika changamoto tunazopata tunapogura, tunapoicherekea mwaka mpya, vipi tutajipanga katika kujinyanyua mustawa wa siasa zetu, elimu kwanza na maarifa yetu, uchumi wetu, vipi tutaiboresha jamii yetu, na mwisho vipi tutajipanga katika haya yote ili tuweze kufika pale Mwenyezi Mungu alipotuambia, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Mlango wa kwanza ni iman. Iman itatunyanyua sisi, ituweke ni a'laun. A'launa katika siasa, a'launa katika elimu na maarifa, a'launa kulingana itikadi tulizonazo, ndio itikadi bora sisi kuliko filosofi yoyote ulimwenguni. A'launa sharia tulionayo ndio sharia bora kuliko sharia yoyote. A'launa mifumo ya kijamii yetu, maadili yetu ndio bora kuliko mengine yoyote. A'launa fi kulli shay. Na hapo ndipo sisi tutakuwa superpower. Na hapo ndipo sisi tutatawali nini? Na hapo ndipo sisi tutastahiki kuitwa ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ummati Muhammad umepewa jukumu litakunu shuhada ala nas. Hizi ni changamoto kubwa ndugu zangu. Najua wakati huu ni mgumu. Hatuwezi kurefusha sana kwa sababu ni wakati wa watu wengine kurudi makazini na wengine wanakimbilia sehemu pale na pale, lakini kwa muda mfupi katika matembezi yangu ambayo niko hapa leo ilikuwa ni saba, tujaribu kuzungumzia masala ya huu mwaka mpya wetu tuuhuishe. Leo waweza kumwona mtu amuuliza leo ni tarehe ngapi, ajua kalenda ya miladia ni Disemba tarehe fulani, lakini ukimuuliza mtu hijiria pengine paka Ramadhani, kwa sababu ile Ramadhani anafanya nini? Anafunga ili apate kuhesabu zimbakia siku 10, zimbakia siku 5, zimbakia kadhaa. Tukisha na ndio utatuona sisi twaanza kuzozana mpaka ingie nini? Ramadhani. Mwezi ulithubutu, mwezi haukuthubutu. Ikishakumalizika Ramadhani uwezi kusikia ukamsimamisha mtu, ambao ibada zetu zote, mambo yetu yote yatembea kulingana na mwaka gani? Wa hijiria. Sasa ikiwa hatujitambui sisi wenyewe, vipi tutataka wenzetu watutambue? Vipi tutaziita serikali ambazo si za Kiislamu watambue idi yetu, watambue sikukuu zetu, katika wakati ambao sisi wenyewe mara nyingi hatutambui haya tuliyonayo? Kwa hivyo tuna haja ya kujitambua, tusiwe ni katika wale wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum. Tusijisahau. Tukijisahau na watu watatusahau, kisha tutalaumu kwa nini walitusahau, na kumbe sisi ndio tulisababisha kusahaulika. Na Mwenyezi Mungu atatujalia, minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. حسينم يا حسين حسينم يا حسين حسينم يا حسين حسينم يا حسين كرم من آمد و زهراس
عزادار حسین دل غمین زینب کبراست عزادار حسین کاروان آمد و زهراست عزادار حسین دل غمین زینب کبراست عزادار حسین کاروان اسرا میرسد از شام بلا کربلا کعبه دلهاست عزادار حسین حسینم یا حسین حسینم یا حسین حسینم یا حسین حسینم یا حسین کاروانی که چهل منزلش آزار رسید رنج ها بر سر هر کوچه و بازار